Mimi kitu ambacho mara nyingi huwa kinanipa shida sana ni kwenye issue ya masuala ya uzuri. Sasa nimekutana scenario nyingi sana. Sababu kwa mfano kama kiangalia tulipokuwa wadogo mara nyingi nakutana vitu vingi tulikuwa tunapenda sana. Siku hizi tunakutana kama vitu tunavikataa. Kwa mfano kama soda, pipi. Sasa hivi ukimwambia kijana labda issue za soda, nakwambia nikijitahidi sana soda miezi miwili. Maybe ni kwamba vime lose interest, kwamba imekuwa sio vizuri tena au nini. Au kingine issue za mahusiano, kwa sababu unakuta sometimes watu wanapendana na approach mtu anakubali na unamwona kabisa hapa fresh tunaendana na enjoy. Lakini after sometimes inatokea tu issue ndogo nini, unaweza kumwona tena yule mtu kama sio mzuri tena, kama jao. Kwa hiyo sasa unaona kama hivi issue ya uzuri imekaaje yani. Sasa mimi kwa mfano mimi nategemeaga kwa mfano kama labda kama tulivyokuwa shuleni issue za SI unit. Kama unajua kabisa kwamba 1 meter duniani nzima international standard, kwamba yani 1 meter ukimwambia hata mzungu anaelewa sasa 1 meter ni iko hivi. Au kama ukimwambia mtu kitu fulani, kwa hiyo nikategemea uzuri na utakuwa hivyo, kwamba nikishakwambia hichi kitu ni kizuri, hata kama ni mtu yuko Ulaya akikiona kitu tunasema kwamba this is beauty. Lakini unaweza kuona mimi nakiona kitu kizuri hapa, lakini wewe usikione kizuri. Mimi nisikione kizuri kweli. What is this? Of course wanatry kuongelea uzuri. Labda mimi nianzie mbali kidogo ili tuwe na uwanda mpana wa kudiscuss hii concept ya uzuri, si ndivyo? Nadhani kuna siku tulishapiga story kidogo kuhusiana na bwana mmoja anaitwa Plato. Plato ni mmoja kati ya wanafalsafa wa zamani sana. Anaongelea concept moja, anasema hivi, ambayo ameita ni theory of forms. Anasema hivi kwamba uhalisia una level mbili. Yani reality inazo level mbili. Level ya kwanza ni visible world. Umeona mzee, dunia ambayo tunaiona, dunia ambayo unaweza kukaisikia. Umeona, a visible world ambayo you can see it, you can hear it. Umeona? Alafu dunia ya pili Plato anaongelea intelligible world. Dunia ambayo hatuna uwezo wa kuiona, inaishi ndani yetu. Umeona? Na Plato anasema hivi, siku zote umaana wa vitu ambavyo tunaviona unatengenezwa na vitu ambavyo hatuvioni. Kwa intelligible world ndio ambayo ina control, unaona mzee wangu, ina control hii dunia ambayo inaonekana. Na akatoa mfano mmoja rahisi, akasema hivi, kwa mfano kitu kama uzuri, kitu kama ubaya, ni ile beauty, inakuwa inaishi kwenye intelligible world. Yani ipogo, kuna standard fulani ya kitu ni nzuri, kuna standard fulani ya kitu ni mbaya. Sasa vitu vya nje vinakuwa vizuri ama vibaya iwapo tu tumevilinganisha na maana ya uzuri na ubaya ambao tayari unayo kichwani bwana Tryphon. Umeona? Kwa hiyo nimeona mtu ama nimeona picha nikasema hii picha ni nzuri. Maana nzuri tayari ipo kichwani kwangu. Umeona mzee? Ile picha kwa namna moja ama nyingine imekaribiana ama inashabiana na maana ya uzuri kichwani kwangu. Umeona mzee? Maana yake yani uzuri upo kwangu mimi, kwako wewe unayeona ile picha. Umeona? Na huo uzuri haupo kwenye picha. Unajua nasema hivyo try kwa sababu leo picha hii naweza nikaiona nzuri, kesho picha nisione nzuri. Kwa hizi material things zina uwezo wa kubadilika. Leo inaweza kawa ni nzuri, kesho sio nzuri. Lakini maana ya uzuri tayari ipo kichwani. Kwa maana baada ya muda nikilinganisha ile picha na maana uzuri ambao nao kichwani, ile picha sio nzuri tena. Umeona? Kwa hiyo huenda kunazo factor nyingi sana ambazo zipo kwenye intelligible world kichwani ambazo zina define uzuri wa kitu ama ubaya wa kitu. Kwa mfano kesi kama ya soda mkuu ambao umeisema, wakati sisi tunakuwa haya masuala ya concern za afya, ulaji bora ilikuwa yako chini sana mzee. Hakuna mitandao ya kijamii. Lakini sasa hizi kaka ukifungua Instagram, TikTok, dakika moja utaambiwa acha kula sukari, acha takataka. Ndio hivyo mzee. Utaambiwa si unatengeneza vitambi. Umeona? Lakini ukiwa mdogo hizo taarifa kwa
upati. Kwa hizo taarifa bro zinaenda kuathiri ile picha ya uzuri kichwani kwako. Kwa technically unaweza kuona soda sio nzuri, lakini soda ni ile ile mkuu. Soda tunakunywa form 2 ndio soda tunakunywa saa hizi. Soda kunywa darasa la 5 ndio soda tunakunywa saa hii. Au uzuri kaka ni fashion. Kwa sababu nikikumbuka hata tulipokuwa wadogo labda tulienda tunachange. Kwa mfano kuna kipindi ilikuwa tunavaa modo sana. Yaani ukivaa modo unaonekana mnoma. Maana yake ile ilikuwa ni uzuri. Yaani ukiangalia kwamba ukivaa modo unapenda unakaa fresh. Lakini ikafika stage watu wakaanza kama kudiscourage ukivaa modo unaonekana kama sio mshikaji, ni kama jamaa amepungua, sio kwetu tena. Unaona kama sasa mabwanga fresh nini ukiangalia sasa hivi wasanii wakubwa kina Mondi kina nani. Mwanangu ukiangalia amepiga trouser ni fashion unapiga libwanga. Dude kubwa. Davido juzi kavaa bonge la pants nyanya. Sasa yani mimi nashindwa kuelewa yani kwamba inakuaga ni issue yani kwa sababu shida inakuja nini? Kwa mfano inaweza ikawa mimi si ndo nakuwa na ile perception ya uzuri. Hasa naweza nikampenda mtu. Umeona? Tukija kwenye engo ya relationship. Kwa mfano labda ni mchumba umempenda. Na ukawa naye kabisa kwenye mahusiano fresh na nini mnaelewana. Lakini at the same time mkazinguana. Ukamuona kama sio mzuri tena, kitu cha ajabu kwanza. Wakati mimi ndo nilikuwa na hiyo perception kwamba ni mzuri. Huyu ni mkali na unaona jisifia hata kwa washikaji kwamba na mama kali. Of course try ndo hapo sasa unaweza kumrekebisha mshikaji. Labda Plato kwa mawazo yetu sasa sisi. Plato anasema hivi uzuri unaishi milele. Lakini hizo kusema hivi labda uzuri ambao tunao kichwani unakuwa unaathiriwa na vitu mbalimbali. Yaani perception zetu ambazo tunazo zinaathiriwa aidha na mazingira ambayo tupo, trend ambazo zinaendelea. Umeona mzee? Ile thamani ambayo watu wanatuonyesha, umeona? Kwa leo ulikuwa na maelekezo ukamwona ni mkali kweli. Labda the way ambavyo alikuwa anakutreat, umeona mzee? Ukaribu wenu, umeona mzee? Hizo ni factors zote ambazo zinajenga wewe kumuona kwamba huyu ni mnoma. Kwa siku mmezinguana manake zile factors zote ambazo zilikufanya umuone mzuri hazipo tena. Kwa kapoteza umaana kule kichwani. Kichomfanya awe mzuri hana tena. Kwa maana sio mzuri. Kwa nadhani uzuri tutabaki pale pale kwamba upo kichwani lakini unaathiriwa na mazingira ya nje. Na maana kipindi wakati kila mtu anavaa modo, ndio modo ni unyama. Kwa sababu ya trend ambayo inaendelea. Lakini with time unaenda sasa hivi mtu unaenda KFC. Naagiza si labda ni kuku au unaenda tu restaurant yoyote unaagiza pizza. Akili mwako kuna namna fulani unajiambia ila kama sio unyama. Wakati few years back ilikuwa vitu kama hivyo ni kama ilikuwa ni ndoto kubwa sana. Ilikuwa ni ndoto ya kila kijana. Kama mazingira yetu kwamba oya mkuu siku enda kula pizza. Mkuu kwa ukienda hapo kwa sema siku moja lazima naenda kula pizza, siku moja naenda kula burger. Lakini sasa uselevo of knowledge ambao umeipata sasa hizi kulingana na ulaji bora na kila kitu uone tena vitu kama unyama. Kwa juzi vilikuwa unyama, sasa hizi sio unyama. Issue nini? Nini kimelishwa kwenye hapo? Hauhisi kama lakini sikuwa na rekodi sasa hivi hapa ndio rekodi. Nilikuwa kama nimetulia maana sikusije charge kile kidude cha rekodi kinaendelea. Kwa sasa hivi kata afu endelee. Hapa kinaendelea. Ikate afu endelee, sije kuwa ndefu sana.